Cinco bananas! Cinco bananas! Cinco bananas! Cinco bananas! Cinco bananas! Cinco bananas! Amekula chakula yetu. Kama wewe ni karao na uko hapa ndani, kama wewe ni karao na uko hapa na ulikula umena yetu. So imefika wakati baba, kuna vitu zingine. Hata sema tusilipe rent. Baba sema tusilipe rent. Na hii minasema free. Sahi Raila sema umos usilipe rent. Silipi. Silipi. Baba ongeza zingine. Ongeza zingine. Kama hii ya siku moja Gasai wanasema asijui walipoteza milioni ngapi. Million. 2 million. Ni kidogo. Raila wapoteza kila siku 2 million, 2 million, 2 million. Tuone pesa yenye wanakutusi na wanatoa wapi. Sasa hii mudeva ndiye amenona kama nguruwe. Ya pesa yetu. Ana nyamba nyamba tu. Sasa hii Ruta, ona venye sasa hii Ruta amekonda. Raila fanya kazi wakonde kabisa. Walikuibia. Na bado. Na bado. Na bado. Raila anasumbua huko Musando pia lali pande ile nyingine. Mkono ya mfano. Fanya kazi mkono ya Musando. Kuara mtu. Kuara mtu. Wakiona kulala kwa kichwa yake. Kuara mtu. Naongea wanao. So. Hii porojo. Yenye nakuja hapa kwa bunge. Watu wa Azimio. Watu wa Azimio. Ati Omosa amehama. Omosa amehama. Ameenda UDA. Shame on you. Unaona hii sura yangu ni UDA. Sura yangu ni UDA. Iko mbali sana. Iko mbali hata. Sura yangu ni UDA. Sura ni UDA. Wacha nikuonyeshe sura ya UDA. Hapa hii nakwambia sura ya UDA, sura ya UDA, sura ya UDA. Unaona kama sura yangu na huyu jamaa tunafanana. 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 Na ningependa kuambia watu wa UDA. Watu wa UDA. Kama uliana UDA, ka UDA. Ka UDA. Siku ya maandamano nayo mkuje.